umeingia? You cannot stop them. Leo tuna hashtag choma manyumba za MPs. Choma manyumba za MPs. Tunawavunjia makwani. Tunajua hadi choma manyumba za MPs. Unapiga yetu mtu anapiga. Unapiga watu risasi. Mtana. Come on,
what happened will not kill it because of your punitive finance bill. My mother is a cop. I ran my own startup and will not kill it because of punitive finance bill. My mother is a cop and you will not kill my mother. You will not kill me with your punitive finance bill. Tunangangana majama. Tumengangana majama. And it is here. It is here. Mimi eh. Mimi ningangane nilale njani amke saa 9 kufanya kazi. Niongombe ya mtu ikuleka ikule pesa angu. Mimi ni amke nifanya kazi. Mtu aje ale pesa zangu. Nendea kuna wengine kule. Give them coverage. Give the rest of the people coverage. Give them coverage. You can't kill all of us! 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 Haya, hapo kwa pale.